wakati Yoshua alipokuwa anamwambia Musa, wakati Musa anawabariki wale wazee 70, wengine walikuwa nyumbani ambao hawakuja katika hema. Sasa ikasikika wawili kule nyumbani wanatabiri. Yoshua akasema, tumewasikia wengine wanatabiri kule. Ndipo Musa akasema, unaona wivu kwa ajili ya hao? Mimi ningelitamani hata Israeli wote wangelikuwa manabii. Hiyo ni roho isiyo na choyo. Amefananishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye hana choyo. Atukuzwe Bwana majeshi. Hana choyo. Mkristo ni lazima utamani. Kama wewe umebarikiwa, tamani na wengine wabarikiwe. Tamani kama umevaa, tamani na wengine wavae vizuri. Kama unakula vizuri, tamani na wengine wale vizuri. Na sio kutamani tu, chukua ulicho nacho, wape wengine pia. Uchoyo katika Biblia umepigwa vita. Kuangalia wengine wakiwa na taabu, wewe unakula na kutupa kwenye matakataka. Tena ni afadhali ukadilie chakula chako nyumbani. Wengine wanafurahia kutupa kwenye takataka chakula. Tena nataka kuwaonya Wakristo, chakula mnakula na kutupa kwenye mapipa. Si wengine ndio hivyo? Tulikuwa na mama fulani pale Eliasi miaka ya nyuma, ili kuwaonyesha wenzake. Tulikuwa na shilingi nyumba za national housing, kuonyesha wenzake yeye na mume wake wana hela. Kwa hiyo wanakula kuku, zingine wanaenda kuzitupa kwenye pipa, ili wakikuta wakina fulani wametupa. Yeye anasema habari za asubuhi. Unaleta laana ndani ya nyumba yako. Kadiria chakula mnachoweza kula na watoto wako, na uambie watoto wako ni mwiko kutupa chakula. Kuna watu wanakufa na njaa. Si mpango wa Mungu kutupa chakula. Wako wahitaji. Kadiria, kama unaona kimekuzidi, chukua sehemu, wapelekee wengine. Sio chakula, hata pesa. Au ni mahindi unaona imekuzidi. Au ni mchele unaona umekuzidi. Lakini tabia ya kujionyesha kwa watu wengine kwamba nyinyi mnavyo, kuna siku utavitafuta. Utatamani vile ulivyotupa kwenye pipa. Kama si wewe, watoto wako. Tunajenga msingi. Tunajenga msingi wa kanisa lililo na nguvu. Kanisa lililo na nguvu lina upendo ndani yake. Huwezi kuwa na kanisa hata mngelinena kwa lugha, Biblia inasema. Lakini kama hakuna upendo ndani yenu, huwezi kumfikiria mtu mwingine, huwezi kumwangalia mtu mwingine. Wewe ni upatu tu uvumao. Hata ulifanya miujiza, lakini kama huna upendo. Na huyo akasema hii furaha yani ienee kwa kila mtu. Nendeni mkale kilichonona, kilichonona yani kizuri. Maana leo hatutaki nyama za mafuta, lakini pia hatutaki zilizokonda. Unasikia kujuta kwa ule uovu uliofanya, lakini pia baada ya majuto yale, furaha ya Bwana inaingia ndani ya moyo. Na furaha ya Bwana ikiingia ndani ya moyo, inafungulia mifereji ya baraka, inafungulia baraka, inafungulia neema. Unaona rehema za Mungu zimekuwa juu yako, unaona upendo wa Mungu umekuwa ni mkubwa juu yako, na ndipo mafanikio hata ya kimwili yanakuja. Kila unachogusa, Biblia inasema unaanza kufanikiwa. Kila kazi unayoifanya unashangaa inabarikiwa. Hiyo ndiyo faida ya kuwa na Mungu. Hiyo ndiyo faida ya kutembea naye. Hiyo ndiyo faida. Hiyo ndiyo faida neno la Bwana. Utamtegemea mia kwa mia. Na watoto wako Mungu atawainua, watakuwa sio mkia, watakuwa kichwa daima. Kizazi chetu tukimcha Mungu hapa tulipo, tunalo kundi kubwa la watoto hapa. Hawa watoto wote wakiinuka, wote ni wasomi hapa kanisani, watu watashangaa. Na mimi natoa tena, kama unatafuta ugali juu chini, hata mlenda unaenda kutafuta ukupolini, basi tafuta juu chini, somesha mtoto wako. Unanielewa? Eh.
yani mahali hapa pawe tofauti. Bwana iwe na nguvu yetu. Nataka kuwepo na furaha katika hali zote. Katika hali zote, kuanzia wewe, mkeo, watoto, tunataka furaha ya kweli ndani ya mioyo yetu. Tunataka mageuzi. Tena Warumi anazungumza kwamba furaha inayotoka katika Roho Mtakatifu. Furaha inayotoka ndani ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu asababishe furaha. Mungu awajazie ninyi furaha na amani. Yaani inatoka kwa Mungu. Sio kujifurahisha furahisha tu umefikiri, lakini vitoke kwa Mungu. Vitu hivi kutoka kwa Mungu, Mungu anapewa utukufu yeye. Mtapona. Pokeeni furaha ya kweli. Na kila mtu atamani kufanya vizuri. Tamani kuabudu. Kama ni kazi zako, panga vizuri. Nataka kuwaonya mbele. Panga vizuri. Maana ukiugua hapo, Mungu akiruhusu magonjwa, utakaa chini hata siku za Jumatatu na Jumanne hutaenda kazini. Sio wewe unasema sina nafasi. Sasa Mungu akikugusa kidogo, kazi zako zitaharibika. Hata ni Jumatatu ni Jumanne si mgonjwa. Ukijaribu kuinuka haiwezekani. Umeguswa. Ndio maana sasa tamani mfurahie Bwana kumwabudu. Panga kazi zako vizuri. Siku ya Bwana ni ya Bwana. Na masaa ya Bwana usimuibie. Wahi. Mara wengine bora niende kanisani. Ah, sizungumzi mimi hao. Mimi nazungumza watu wanaomwabudu Mungu wakiwa na furaha. Wanafurahia. Amsha familia yako asubuhi mapema, waambie waoge, waambie tunatakiwa kuwahi. Watoto wanawahi Sunday school, wanafundishwa. Wewe pia unawahi Sunday school, unafundishwa. Sasa baada ya hapo utaniambia. Ninakwambia kweli. Baada ya hapo utaniambia. Sio tukufika, lakini kuwahi. Usije ukaguswa bure. Ukakaa Mungu anaanza kukuonyesha tu kwamba hivi wewe unafikiri unasema unapoteza wakati. Kazi za watu, kazi za watu. Hivi nikikubonyeza hapo hao watu watakufanya nini? Unabonyeza wiki nzima huko pale, hela hamna. Nataka umwachie Mungu nafasi yake. Panga kazi zako vizuri. Kama ni tajiri wako unamwita tajiri wako. Ujue kama tajiri wako ni Mungu. Huyo tajiri wa pili mwambie mimi kuabudu ni lazima. Mimi naweza kufanyia kazi zako utafanyika sawa. Lakini tukubaliane kwamba mimi kuabudu lazima niabudu. Bwana tukuzwe. Kaza mchango, jiulize ndani sio tu. Na mimi tano, jiulize Mungu nifanye nini. Utashangaa Mungu anakugusa kitu fulani. Unasikia, utakuwa mwaka wa ajabu pa.